Kwa majina ni Steven. As you can see, I'm dealing with the hair, dreadlocks. Retouch your dreadlocks. Mostly saa zingine ya kushuka, nafanya mpaka makucha. Na tuko located Nakuru, Sokoni plaza, basement, B19. You are welcome. Please subscribe to that channel. Please subscribe. Hi guys, welcome back to another video. As you all know, I'm a dreadlocks girl and my dreadlocks are 3 years old. Yeah, currently they are 3 years old and it's been 3 months since I did retouch on them. All this is 3 months growth. My hair is looking really terrible. So apparently it's been more than 3 months since I went for a dreadlocks retouch. And the reason why I haven't done that is partly because I've not been having time to go and make my hair, and partly because I wanted you guys to see my hair being retouched, and I want you guys to meet my dreadlocks guy today. And we are a dreadlocks family, and apparently there is someone here who has been doing her dreadlocks in another place. I don't want to mention, but I convinced her we should go this time to my dreadlocks guy, and I want her to rate him or rate the work that he will do after he finishes. Come show them your dreadlocks. Umeka, how long bila kufanya retouch? You've only stayed for a month, right? Yes, 1 month. Only for a month. And you can see how spoiled they are. And mine, I've stayed for 3 months. The last time I did my hair was in December last year. Right now we are in March. So it's been 3 months. I think my hair almost looks better than hers. But mine is like, my dreadlocks are 1 year, 5 months. Oh, yours are 1 year, 5 months. Mine are 3 years old. I want you guys to see the dreadlocks guru in Nakuru. He has been doing my hair for the past, I think, 3 years now. And that's where we are headed right now. It's a good hair day. We are no longer having bad hair days. We have refused. So let's go to the salon. If you haven't subscribed to this channel, please subscribe, hit the notification bell and like this video, and make sure you watch up to the end to see my transformation from Rastafarian to baby girls. We arrive at Steve Dreadlock Salon, which is located at Sokoni Plaza basement, room number B19. If you are in Nakuru and this is your dreadlock space, hit that like button and leave a comment below of your experience at this salon. It has been such a long time without retouching my dreadlocks, so some of them have interlocked at the roots and I was unable to undo them. So the first thing that Steve does is to undo the ones that had decided to marry each other. From there I get my hair washed and the feeling is so satisfying. The feeling that one gets when water is poured on their locks after a long time. Guys, let me know in the comment section. Do you usually feel like calling your ancestors to help you scratch? Cause where? Keep telling the guy to scratch more, but after the second Dara wash, the scratching feeling stops and my hair is now clean. It is dried a little as I wait for my turn. The service industry and especially the beauty and cosmetic sector is a very sensitive one. Tell me why you're always loyal to this one person who makes your nails or shaves your hair at the barber shop, or that one masseuse who knows just the right spots to massage at the massage parlor. Well, that is the same case for me. Since I discovered Steve and he made my locks for the first time, I discovered that he has a special talent and I've never looked back. So much so that if I make my hair somewhere else, I get people asking me if I did it at a different place from the one I usually do because it is somehow off. Stay put, because Steve is going to be telling us more about his business, how he discovered and
started utilizing his talent to make money and much, much more. Hii job ya dreadlocks, ulijifunza ama ulisomea? Okay, mimi nilifunzwa mtu mwenye amesomea after 207 clashes, nikakuja 208. Nikaanza kusoma from 208, 1 year. Nikasoma 1 year. Nikaanza kufanya kazi after 1 year, that is 209. Nianza kufanya job on December. Before nifunzwe, nilikuwa na hiyo passion ya kujua mambo ya salon na nini, before hata nitoke ocha nikuja huku tao, nilikuwa bado nashukanga mazee matuta. Then kumbomoa namshuka matuta. Hiyo time makukuwa na broad dry sana. Nilikuwa na hizi vichana za jiko. Ama vikombe, tulikuwa tunafanyia na vikombe na makaa. Nilishamfanyia hizo. Namshuka matuta kichwa mzima. Ndio wazazi wake naye wenye walikuwa akitengeneza nywele hapo anaachilia. Sasa nilianzia hapo. Majoni yangu nilianzia kutoka nikiwa shule ya primary school. So hujaifanya job ingine isipokuwa ya dredi? Actually mimi sijaifanya job ingine yoyote. Any kind of work sijaifanya. Kazi yangu nilianza kazi ya salon na hiyo bado sahii ndio nafanya. Sijaienda kuajiriwa job ingine yoyote. Ukianza ulianza hapa ama ulianza place ingine? Okay, si kuanza hapa. Nilianza kufanya job hii taskisi yenye ilifungwa hapo Plati. Ilikuwa then salon ya sister yangu. Nikamfanyia for 5 years. Ndio sasa nikakuja tao. Sasa kwenye bwana yake ameweka job. Nikafanya sasa hapo like 3 years. Ndio sasa nikakuja huko sokoni. Nikafanya bado kwa salon ya wenyewe. Sasa ndio nikafungua hiyo. Na ulitoa wapi courage ya kuweka job yako considering watu wengi wakisha employiwa they prefer to stay comfortable, wanakaa pale pale, wataki ku risk kuanza biashara zao. Kwa kila job ni risk, you take risk. Juhu utaishi kufanyia mtu kazi, na akiamua asubuhi hivi aseme hiyo kazi atakuja kufunga, utafanyia wapi kazi? Utazunguka ukitafuta place ya kuajiriwa job. Yep. Lakini ukiwa na job yako unajua unaweza ifunga venye unaitaka, unaweza fungua. Na pia unaweza ajiri wasee wakufanyia bado kazi na bado unaingiza extra money. Jukwa wenyewe obvious huwezi enda upeleke mtu ajiri na ni job ya wenyewe. Lakini kwako unaona utafanya job na wasee wengi. But ni courage tu, inachukua tu courage ya msee. Ni risk tu una take. First challenge ni ya ukishaweka kazi. Si client wote wanaweza toka kwenye ulikuwa unafanyia kazi. Maybe umechange, ulikuwa building nyingine, ukahamia building nyingine. Okay, si wote wanaweza kufuata. That's the first challenge. Another challenge is ni hizo tuseme dawa za kuweka job. Challenge bado ingine ni ya tuseme saa hii unafanya job, huwezi fanya kazi peke yako. So lazima uajiri wasee. Hawa wasee ukiwaajiri watakuja siku moja obvious ukiajiri mtu hata kaa na wewe miaka na miaka. Mtakuja siku hata yeye mwenyewe atafungua salon yake, which is a good thing. Juu hata yeye akifungua yake ataenda kuajiri wasee wengine, au create employment for other people. Wakishaenda sasa challenge iko hapa, unaachwa peke yako kwa job. Huwezi shika customer wote. Watengeneza wote. Kuna mwenye ataingia ukiwa busy, hata ataka kugoja. Ataenda. Na kama ungekuwa na huyo mtu extra, atashika huyo customer na bado utaingiza pesa kwa job yako. Kuna deal sana sana na ladies ama kuna hadi guys wanakujanga kutengeneza? Okay, kuna guys. Tunatengeneza mpaka guys bado. Tunatengeneza mpaka wanaume still wenye wako na dread juu. Naona hata mimi niko nazo. Saa zingine naweza toka hapa niende salon nyingine nitengenezewe huko. Mganga hajigangui. Naweza amua niende nitest salon fulani, mtu fulani nasikia ako sawa, naenda natengenezwa kwanza. Ndio saa zingine you have to learn. To learn skills from others, hairdressers. Mwingine na yeye atakuja learn skills kutoka kwako. So every time uko shule. Una learn kutoka hizi salon zingine na pia wewe wana learn. Tuna deal na both. Wanaume na wanawake.
pia hata watoto still. Oh yeah, by the way. Watoto wako na locks. Eh. Sa zingine naonanga umenyoa, sa zingine umeeka dread. Hizi dread za kuweka hivi all of a sudden zinakuwa mrefu. Zinatokanga wapi? Sa zingine inafika mahali unachoka. Mhm. Unataka kuchange. Ni watu wamekuzoea rasta rasta huku nje. Makanga ukienda kwa mat, rasta ras ras yaje zini. Sa zingine unataka at least unaficha wapi. Unanyoa tu. Lakini ukinyoa hautupi. Unaziweka. Hautupi, unaziweka. Ikifika time yenye unataka tena kurudia dread, utakuja tu uwekwe na zishonelewe zenye ulikuwa umenyoa. Zikrochetiwe. Mm, inaweza kurochetiwa ama ushonelewe na uzi. Oh, so inaka ni kama ni extension, si ati ina grow. Ni extension tu, but hakuna mwenye anaweza notice juu ni nywele yako. Mm. Na kuna wenye bado wanaweka hizi artificial zenye zinawekwa sahi. Mm. Zenye zinaundwa na hizi traffic kinky. Ehe. Eh, sahi naona bado kuna mashine zenye zinatoka za kutengeneza hizo traffic kinky. Zinakaa kaa locks. But huwezi linganisha na nywele ya mtu yenye amenyoa juu ya texture. Kweli hiyo ya kutengeneza na hii yako ya kumea si same. But ukiangalia kwa mbali zinakaa locks tu bado. Wenye watu walikuwa naeka dread kitambo, kulikuwa na ka stigma fulani ati watu wenye wameeka dread ni wezi. Wengine ni muongeke. Exactly. Right now dread zenye ziko, huwezi linganisha na hizo enzi za kitambo za kina Mishoke. Mm. You right now dread zenye zinawekwa zinawekewa kwa salon. Kitambo watu wanaenda kwa salon. Oh. Walikuwa wanaweka na omo, sabuni, wanaweka na sukari. Mm-hmm. So unapata hizo dread bado ni chafu. Juu mtu akiweka hizo sukari ama uweke hiyo omo, hutaosha juu zinatoka. So unapata zimeokota uchafu mingi. So hata ukipatana na watu huku nje, hawako atakubeba serious hata kama uko serious na life. Mm. Lakini right now hata ukitengeneza dread size, mtu anagawa vizuri na lines, unastyliwa, zinawekwa dye, ukiona zimechafuka bado unaoshwa, zinakaa fit. Lakini bado kuna ka stigma fulani kwa majama. Vijana sana sana hawabebagi serious wakiwa na locks. Mm-hmm. But we are serious, hata kaa tuko na dread iwezi define wewe venye uko. Mm-hmm. It's just a hairstyle. Na unaweza nyoa anytime you want. I can shave. That's saa hii nikienda ku apply job kutoka maybe kwa kampuni. Maybe wataki dread. I can shave kama wataki dread. Unaona? Basi sasa ukienda upatane saa hii vijana, kama kuna time yenye vijana walikuwa wanashikashikwa. Saa hii kuna wengine unapata ni dread, wako na dread. Unapata kijana ako na dread lakini bado polisi atamshika. But ako na job yake. Nisema kama saa hii mimi ni hairdresser. Yeah. Unapata we mwenyewe uko na job yako, uko na ni we ni hairdresser, lakini bado polisi wanakuharass. Exactly. Bure tu. Juu uko na dread lakini hawachunguzi wajue kazi yenye wewe mwenyewe unafanya. Mm. Juu mimi natengeneza obvious nywele. Kwa nini nikose kuweka nywele? Unatangaza kazi yako. Si just like a advertisement ya kazi yenye mimi nafanya. Juu naweza kuwa hapa saa zingine mimi unyoa na nyoa vizuri lakini client akiingia hapa ai anakuambia ai unatengenezaga dread na wewe una exactly inakaa odd. So unapata tu umeeka tu. Juu obvious lazima tu advertise job yako yenye unafanya. Kuna mwingine bado atashikwa. Yeye hana job. Yeye maybe ni wa confirm ama maybe ni wa uhalifu. Amepewa hiyo 50 bob aende anyoe. Yeye umempa uhalifu ndani yake juu amempea 50 bob aende anyoe. Akinyoa nywele ni kuonekana nywele ndio ilikuwa na uhalifu, akishanyoa uhalifu imeisha. So dread sio uhalifu. Dread sio uhalifu. Sio. Ni hawa tu wazee. Wazee wa polisi. Polisi hawa wazee ndio wanaona kanga uhalifu. Bado watoto wao wako nazo. Kweli. Wako nazo lakini wanaharas watoto wa watu wale wengine hapa. Badala uchunguze huyo mtu ujue ni kazi gani anafanya. Kama hana kazi, muulize reason ya kufanya hivyo ni nini. Maybe amepitia. Na unajua saa hii vijana saa tuseme saa hii. Okay, tuko tao, ndizo nyingine, si ndio? Mm. Okay. Mom, tuseme anaishi ka single room. Hawezi afford kulipa two bedroom. Si ndio? Nimemaliza form 4. Nishamaliza form 4, nishapelekwa kwenye wanaume wanapeleka kwa nimetahirishwa, si ndio? Mm. Obviously itaenda kuishi na mama yangu ako ka single. Mm. Na nimeshamaliza form 4. Unapata ndio mimi mwenyewe niende nikaishe. Unapata nimeshikana na vijana ndio nipate place ya kuishi. Huyo kijana nikiwa na yeye anaanza kunionyesha
kwenye anatoa pesa. Of which, kwenye anatoa pesa si place yenye? Si poa. Mm. Unaona? Kitu ingine yenye inachangia kwa vijana kujiingiza na uhalifu ni environment yenye wanaishi. Juu, kiwishika huyo kijana maybe umulipie kakos mahali. Mm. Aleze maybe kutengeneza kucha na nini. Unataka kuniambia ataenda kupiga watu geta hapa hizi? Hapana. Na ataweza kuibia watu si huku nje. Mm. Juseme ukitengeneza customer mmoja wa kucha ni 500. Atengeneza customer watano wako na 25. Aende asinatu kasimu hapa kaifu moja. Maybe yashikwa na watu wachomo. So, wako suppose bado kuangalia kitu kaa hiyo. Si mambo na dredi ama nini. Vijana ya safari. Unapata tunasafa huku home. Kwetu kwa wazazi na bado tunasafa kwa mikono ya serikali. Hiyo polisi amenishika. Obvious, amenishika juu ya dredi. Na hata niachilia bure. Kweli. Na haja nichunguza. Obvious, lazima nitatoa pesa. Hiyo pesa yenye nitampea 1,500 ndiyo nitoke ndani. Nitaitoa wapi? Na ungefanya kitu ya muhimu nayo. Angenifuata, aniulize kwenye nafanya kazi. Maybe ningemuonyesha kwenye nafanya kazi. Kama ni uhalifu, maybe kijana ameshikwa na uhalifu. Wanafaa angaliwe. Mzuri, shida ni nini kwanza. Ni hata ukiweka huyo mtu ndani si kumaanisha ata change. Anaweza enda ndani na akue mbaya zaidi. Between wax na crocheting, kuna debate kubwa sana online, which is better than the other. Yes. According to you and your experience. According to me na my experience, hakuna yenye ni better kuliko ile ingine. Mm-hmm. Ikidepend na clients. Client anataka nini, kitu ya kwanza. Tuseme saa hii wewe umeingia hapa. Ukiangalia grade zako ni smooth kutoka chini mpaka juu. Haya. Wewe mwenyewe nikikufanyia na crochet, maybe unless nikufanyia na ile ya kudunga. Kuna crochet mara mbili. Kuna ile ya interlocking na kuna ile unadunga kale ka crochet kadogo. Ako kadogo yes kanafanyaga nywele ikue smooth bado. Mm-hmm. Lakini still ni kazi. Mm. Uko willing kunipea pesa ya hiyo crocheting, ni crochet na time yenye utaspend hapa kwa salon, uko willing kukaa? So crocheting ina take a lot of time unless interlocking ndio ichukuagi long time. Interlocking ile ya kuinterlock hivi. Lakini kuna ile ya kudunga. But ina depend, hakuna yenye ni but mimi nasema waxa zingine inasaidia. Inasaidia. Zikuwe neat. Na bado haraka. Una mix bado hiyo wax bado unajua ni mafuta still. Bado kuna mahali inasaidia kwa nywele. Alafu kuna time nili buy wax, ikakuwa nimebuy wax fake. Mm-hmm. Nilikuwa naiweka kwa nywele haishiki, inabaki tu ikiwa white, alafu ilikuwa na weird smell. So mtu anajuanga aje the genuine products that ready, especially wax, kwa sababu it can be confusing. Okay, uwezi jua genuine one. But sasa shida inaingilianga hapa. Wewe umeenda umenunua wax. Ukinunua wax, hauteki hiyo chance ya kufungua hiyo wax. So maybe duka wakubali ufungue hiyo wax. Mimi nikifungua wax ndio nitakwambia kama ni fake ama si fake. So uwezi jua from the label hivi. Juu ukifungua maybe umefungua hiyo wax. Nikiinamisha, tuseme nimeinamisha hivi wax, inaanza kudrip. Inaanza kuteremka. Unaona, inakaa kama maji. So hiyo wax hata ukitengeneza hapa itashikilia hiyo nywele. But mimi nikifungua hivi wax nitakwambia. Maybe inaweza kuwa hata si fake, imeexpire. Inakuwa na imeexpire. Yeah, hapa nyuma most wengi waangaliaji hapa nyuma. Waone venye iko. Juu kuna nini kama hii na expire 2027. Watu wengi wajuagi wax huwa ina expire. So unaweza nunua ile iko imemaliza date zake na ku expire. Unajua inasemekananga sijui they are traditional. Sijui niseme aje, like dread kwenye zilitokanga. Sijui kwenye zilitokanga na zilianza wapi atakani na kuanga nazo. Saa zingine unasikianga watu wachache wakisema ati kuna a certain ritual, traditional stuff.
Okay, wacha tuanze aje. Kama venye unaonanga, dem amevaa either waist bead ama ile anklet ya mguu. Wanasema iko na reason yake. Exactly. Kama ritual like. Exactly. Okay, wacha tuweke hivi. Sasa hii tunaongelea dread, si ndio? In all honesty. Zilitokanga wapi juu tunaishi Kenya? Hatujaienda Jamaica. Si ndio? Hatujaienda Jamaica. Kuongea ukweli. Unless wenye wase wa reggae tuseme ziko associated na bangi ama nini. Kuna utofauti wa rasta na dreadlocks. Oh, kuna utofauti. Okay. Yeah. To explain here. Tuseme rasta mostly nikiangalia hata sasa hivi ukiingia internet uangalie wa rasta, wako na ritual zao tuseme. Most wengi wako Jamaica tuseme. Na zao zina associating na bangi tuseme. Lakini zao watengenezangi kama vile tunatengeneza hii. Wanatengeneza hii. Yao inakaa kama mshipi mostly. Inakaa kama kinono. Itengenezangu inashikana tu yenyewe. Ukiachilia nywele yako bila hata kupaka kitu yote unaosha tu itashikana yenyewe. Si ndio? Haya, hizi dread nimegawa na line vizuri, nimeitwist imekuwa karound kazuri. Dread unaweza tamani, si ndio? Haya. Unaitetea. Siitetei. Juu tuseme dread maumau alikuwa nazo, si ndio? That's why nimekuambia tujaienda Jamaica. Au so walikuwa nazo juu walikuwa na fight kwa forest au kwa na time ya kunini ya kunyoa ama walikuwa si ati hawakuwa na time ya kunyoa. It was intentional. You can shave. Walikuwa nazo ndio wakae intimidating kwa mzuri. Ati wakae? Intimidating kwa mzuri. Oh. Unaona? That's why hawakuwa na nyoa. Juu ilikuwa intimidating kwa wazungu. Walikuwa na fight na panga, si mabunduki. So lazima ufanye kitu tu ndio ule mwingine akuogope. Na kuweka nywele kama utengenezi na nini. Obviously. Sema saa hii mtu akuje hapa ako na ndevu na madredi hivi ndio obviously utaogopa. So lakini hizo si dread, hizo ni rasta. Hizi za kutengeneza. Hizi tuko nazo ni dreadlocks. Hizi zimegawa vizuri na lines vizuri afu umezi twist zimekuwa around kazuri. Umeweka color. Uwezi linganisha na zile za kina bomale mishipi. So hatufai kustigmatiziwa juu ya kuweka dreadlocks at all. Hakuna mwenye anafaa kustigmatiziwa hata. Either ni jamaa ama ni dev. Siku hizi mpaka wazazi wetu bado wako nazo. Unapata mama yangu anakuja na anaweka locks. Kama ni mbaya kwa nini anawekwa? Ah, mimi saa hii nimeweka na nakula pesa yangu mimi mwenyewe na najitafutia. Niko nazo watoto wangu, mimi nasomesha watoto. Mosi ni juu hii kazi. Kama ungekuwa nazo watoto wangu angekuwa anakula wapi? So, unajua saa hii everybody wants to play the victim. Tunasema serikali, oh we are uchumi imekuwa expensive, blah blah blah. Na sisi tuna survive. What can you tell the young generation, even the old generation, watu wataka kufanya job? Kitu ya kwanza, tukiongea kuhusu mambo ya serikali, si ati ndio tunajifanya victim. We are the victim. Kila mtu ni victim, hatujifanyi victim. Sisi wote ni victim. Sema hii works. Tukua tunanunua 300 to 350. Yeah. Si ndio? Okay. Lazima waokote revenue. Sindio? Hii works hii ni 500. So tunaumia hata sisi watu wa salon through serikali. Basi sasa tutafanya nini na lazima serikali iokote revenue? Na lazima tu survive. Na mimi mwenyewe si ati juu serikali imepandisha vitu sitafanya kazi. Lazima nijitume extra. Kama nilikuwa naamka saa 2 asubuhi, lazima niamke masaa 6 ndio nikuje nifikishe hiyo pesa ya kununua products. Nilipe tax na bado ni survive na watu wangu. So vijana juu hata mimi ni kijana, venye naweza sema ni kujituma tu. Ni job tu, unaamka asubuhi na mapema na chenye unafanya fanya na roho moja, ufanye ukiwa umejitolea, fanye kwa bidii. Ufanye kwa bidii kabisa. Juu kesho ujui hiyo kazi yako unaweza pata uko na kampuni through hiyo kazi yako kadogo. Hizi kazi za kuleta pesa every day actually hata ndio kazi kubwa. Chenye ina happening ni na hizi makazi za zenye tunapata pesa
tuseme daily basis lazima nipate kutoka 2,000, 3,000, nienda sana 5,000, 10,000 zinakuwa na pesa nyingi sana but kujipanga ndio inakuwa hiyo. Nimepata saa hii 5,000 saa hii. Nitaenda nimetumia zote zimeisha bila kuweka pesa yoyote mahali. Nikidhani bado kesho itakuwa nitaamka tu nipate tu the same amount. Yeah. Sindio? Haya. Unapata huyo kijana ameenda ameumia mahali. Ameenda ameumia. Mimi saa hii nafanya kazi na mikono. Hii mkono wangu ikiumia kesho kama sijajiwekea ka kitu, trust me, familia yangu lazima itasafa. So lazima ujitume na bado savings lazima usave juu ya kesho. Kesho juu kesho. Sisi wote kazi zote, so lazima ufikirie mambo ya kesho. Juu kesho si yetu, kesho iko na mwenyewe. Kweli. Pata mtu anatumia pesa yote, ajipangi, akidhani bado kesho atafanya tu the same. Na atafanya tu the same amount yenye amefanya. Unapata kesho anaamka asubuhi, saa zingine kuna kaukanga, anakaa hivyo. Alitumia pesa yote jana na hakutumia na kitu reasonable yenye inaweza saidia yeye. Yeah. Nenda amekunywa zote pesa. Unapata tu kesho akikuja ni ataanza kuomba fare. Juu ameshinda hivyo mchana mzima hajafanya kazi. Na jana alikuwa amemake hizo pesa 5,000. Unaweza hata kuja kesho kwa kazi yako upate mpaka mwenyewe amefunga job yako. Juu ya kitu hata yenye ieleweki na ambaye utafuta place nyingine ya kufanyia kazi. Kazi ya wapi na wezi bishana na mtu mwenye anaon building kaa hii na wewe uko na kasalon kadogo hivi. Na akifunga hata anaweza sema afunge na ita hii ingiwa na mtu. So lazima ukuwa unajipanga. So unakalia tu miguu. Watu wasee. Kesho. Kesho iko na mwenyewe. Client tu kimwambia kuje tu Sokoni B19 ni hivyo. Hiyo ni jina inafi ya job. Venye dredi zinavina hapa chini. And then ukujuu zinakuwa nono. Solution inakuanga gani? Tuseme kama hii yako. Lakini sasa unaona imekuwa extremely thin. Mostly saa zingine inakuanga ni kustyle. Inakuwa ni kustyle sana. Ingine nayo maybe alipata mtoi. Akinyonyesha nywele ukatika sana. Sana sana hata yenye inabi nyingi mbele hairline. Unapata hiyo nywele inabi juu ya kunyonyesha. Na hiyo hakuna solution. Hiyo ya kunyonyesha mtu akikula vizuri. Si wote wanakatika nywele. Si wote. Ni some people. So some ni kama ni nutrition ama ni nini? Unapataga saa zingine kasha ndio inasaidia kucha. Na nywele. Hana. Hana ina. Chakula wote yenye anakula inaenda kutengeneza maziwa ya mtoto. So haimsaidii. Sasa mtoto wakati ataacha kunyonya ndio utaona nywele inaanza. Imerudi. Kurudi. Ingine bado unaweza pata ni kichana. Kuna watu hutengeneza na kichana. Kichana aje? Okay, mimi saa hii navurutanga tu hii. Nikitengeneza na kichana navurutanga. Kuvuruta tu ni straighten hizi za chini. Kuna mwenye atashika hiyo kichana. Aanza kutwist, but na twist na mkono, ana twist na kichana. I have seen that before. So unapata chini, anakaza excess, mpaka ya chini inaanza. Nimeona hiyo. Unapata nywele ndani iko na breakage mingi, lakini ni ya kichana. Ana twist excess. Nimeona hiyo stuff ya kutengeneza hivyo. Unapata hairline inakuwa delicate sana. Juu hiyo hairline ndio inashikwa na maji na sweat. Hiyo blada yenye mostly wanawake wanavaanga ya bonnet. Hiyo kamba sinapitianga hapa. Unapata bado usiku una sweat. Ikishika maji hiyo blada maybe itakaza. Asubuhi ukitoa kuna nywele obvious itakatika hapa. Ama ndio maana niko na hika kipara hapa. Ndio hiyo bonnet ya kujuni menoti si side niko na kipara isaidina. Juu na sweat na mtu mostly wengi usweat hela hiyo. Sana hata jasho ikitoka inatoka. Na wengine bado wanashuka. Kwanza mimi nishaishuka. Napata mtu ameshuka. Hajashuka yenye inapelekana na size ya dread. Ameshuka braid nono kushinda dread. Napata inavuruta. Hela inasonga nyuma. Hiyo ni mistake nishaifanya once. Nimeshukanga manini manono braid.
hiyo ya kushuka inaweza kata, inaweza kata na inaweza ngoa. Kidogo uniweke hivyo. Kidogo. Ukiweka mingi nitatoka. Imekauka? You're a baby girl. How does the hair feel, the feeling of being a baby girl? I feel so good. You see, like, it's so neat. It's so neat, number one, and I feel I'm satisfied because the other one, you could tell him, I want this and this style, and he's like, let me show another, I show you something else, and then you end up being disappointed. So this time around, I'm satisfied. Hey, Nico Branda Maseda wa Ujipawa. Wa Jasper, Brenda Basenda wa Fishpark, sahi Brenda Basenda wa Steve. Yeah, Sokoni Plaza. Oh, hey, now I'm a Brenda Basenda of three businesses. Okay. Yeah, so if you want me to be your Brenda Basenda, as long as you don't crash the, you don't crash with my other business partners whom I'm ambassadors to, you can give me a call. I'll leave my number in the description box below. Yeah, I'm also satisfied. I think my face looks smaller. This style works well with my face. And yeah, now I'm looking like a baby girl. Please subscribe. If you're in Nakuru and you're looking for someone to install your dreadlocks, your artificial dreadlock, please visit Steve on the Sokoni Plaza basement. And please, please, please subscribe and give this video a like.